kisha leo waje kusema ar-rasulu basharun kalbashar, kwamba mtume binadamu kama binadamu wengine. Ama kweli huna adabu. Hadhara ya mtume ni ata, ni kipaji, ni ataun min almu'ti, ni kipaji kutoka kwa anayetoa vipaji ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa sote tumekuja kuvuna, sote tumekuja kutukua. Kila mtu atatukua kwa namna anavyotaka yeye. Kuna ambao kwamba nyumba zao zilivundika lakini zikatengea kwa baraka ya hadhara hizi. Kuna waloharibikiwa kwa biashara zao na mengine yakatengea kwa baraka ya zikao kama hizi. Kila mmoja atapata kwa anachokitaka kutoka kwa ashraful khalqi sayyidina Muhammad. Miongoni mwa sifa kubwa ya mtume ilikuwa akipenda kutoa, na kwa kuwa tuko kwenye hadhara yake, kila mtu atapata anachokitaka kutoka kwa mtume. Mwenyezi Mungu yuwatoa na mtume yuwatoa. Ukiuliza kwa nini, tutakwambia al-ishtiraku fil wasfi la yani al-istiwaa fil maratib. Kulingana katika sifa haina maana daraja hulingana. Sifa zaweza kulingana, daraja zikawa tofauti. Mwenyezi Mungu hutoa na mtume hutoa. Wewe ukiwa mgonjwa, ikiwa itikadi yako na imani yako ni Mwenyezi Mungu ashafi huwa Allah, keti hapo hapo nyumbani, usiende hospitali. Lakini kinachofanya wewe ukatoka nyumbani kwenda hospitali, kwenda kumlilia daktari, ukamnyenyekea na kumlalamikia, yule katika kupuza kwake ni istitwaa, amepewa na Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupoza, yule daktari ni istitwaa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ikiwa yuwatoa na mtume, Mwenyezi Mungu amempa istitwaa ya kutoa. Certificate hii ya vipaji vya mtume, kwamba mtume pia yuwatoa, amepewa katika suratul Duha aya ya 5, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarullah. Certificate hii mtume apewa hapa, ata. Tuko katika hiyo ata, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarullah. Na Mwenyezi Mungu katika waadi huu alivyouleta kwa mtume, ameuleta kwa uzito mkubwa sana. Tosheka aya hii imebeba taukidi 4. Wala saufa, wao ni taukidi, lamu ni taukidi, saufa taukidi, yu'tika kafu hii ya khitabu pia ni taukidi. Taukidi 4 zimekuja kwenye aya moja. Mwenyezi Mungu hapa atuonyesha uzito na ukubwa ya sharafu ya mtume Muhammad na vipaji alivyopewa mtume. Si kwamba amepewa mtume alivyokuwa duniani. Kama Mwenyezi Mungu amempa mtume alivyokuwa duniani, angemwambia ana mu'tika, mimi ni mwenye kukupa wewe, lakini imekufa wala imekuja wala saufa yu'tika, imekuja kwa sigha ya fi'l mudhari'. Na fi'l mudhari' tunajua ni istimraru at-tajaddudi, kwamba mtume alivyokuwa duniani akipewa vipaji, mtume yuko kaburini yupewa vipaji, ila qiyami saa mtume yupewa vipaji. Sasa hawa ndugu zetu wanaoyatukana haya, mimi nawaambia, don't swim on the knowledge, you must dive in it. Elimu usiogelee alafu ukajigamba unaanza kutolea makosa waliotunga vitabu vya kasida. You must dive in it. Zama
nenda kapige goti usome, ndio utajua kilichokusudiwa pale kina maana gani. Wala sawfa yu'tika, hii aya imekuja kwa asalibu za kibalagha, asalibu za kibayani. Hii aya imekuja kwa uzito mkubwa sana. Yu'tika, hebu angalia daraja ya mtume. Yu'tika, mtume yuko duniani yupewa vipaji. Yu'tika, mtume yuko kaburini yupewa vipaji. Yu'tika, watu watakapofufuliwa siku ya kiyama mtume apewa nini? Apewa vipaji. Kisha leo waje kusema ar-rasulu basharun kalbashar, kwamba mtume binadamu kama binadamu wengine. Ama kweli huna adabu. Yani mtume mwanadamu kama wanadamu wengine. Mimi siku zote kuna mfano mmoja tu hutoa. Mtu anayesema mtume mwanadamu kama wanadamu wengine, mfano tu kwenye Qur'ani katika suratul Ahzab. Mwenyezi Mungu alipozungumza wake za mtume, si mtume, wake zake. Ya nisaa an-nabii lastunna ka ahad minan nisa, wake za mtume si sawa na wanawake wengine. Wake za mtume hawawezi kuwa sawa na mwanamke yoyote katika hii dunia. Qur'an yasema wa azwajuhum ummahatuhum, wake za mtume ni mama zetu. Lao mtume atakufa ataondoka duniani, wake zake hawafai kuolewa mpaka kufa kwao, kwa sababu ni ummahatul mu'minin. Sasa wewe unayesema mtume binadamu kama binadamu wengine, maana yake mtume na wewe ni sawa sawa. Wewe ukifa mkeo ataolewa haolewi? Mtume akifa wake zake haolewi. Qur'ani ni haramisha, ni haramu kwa sababu mama zetu. Wewe shekhe ukifa si masala ya kuuliza mkeo ataolewa haolewi. Wewe ukifa hatujamaliza kukusomea tausia siku ya 3 mkeo kwenye hela hutongozwa. Kwa hivyo masala kama haya tuyafahamu, lazima tuwe na heshima na adabu kwa mtume Muhammad. Sasa nizungumze mengi itakuwa si adabu, kwa sababu sote hapa tunataka kustafidi kutoka kwa mwanachuoni wetu Sayyid al-Allama Sayyid Abdul Qadir. Kwa haya machache, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.